Hatimaye Israel yakubali utoaji wa vyakula kwa wakazi wa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa jeshi la Israel IDF Eyal Zamir, amesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kutoa vyakula na misaada mingine ya kibinadamu, lakini kwa kutumia intelijensia na vikundi vya kibinafsi ambavyo vitahusika kutoa msaada wa chakula katika ukanda wa Gaza. Msimamo wa Eyal Zamir ni kwamba IDF haiwezi kuruhusu raia wa Palestina kufa njaa, haiwezi kuhusika moja kwa moja katika kusambaza chakula cha msaada na haiwezi kuruhusu Hamas kudhibiti msaada wa chakula, anasema mkuu wa wafanyakazi wa IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir, ambaye ametathmini nyanja zote muhimu zinazokabiliana na jeshi katika siku zake za kwanza, karibu siku 60 tangu kuchukua usukani wa IDF na kufikia hitimisho kadhaa muhimu. The Jerusalem Post imedokeza kuhusu misaada kwa Gaza. Msimamo wa Zamir ni kwamba IDF haiwezi kuruhusu raia wa Palestina kufa na njaa. Hata hivyo, msimamo wake ni kwamba vikundi vya kimataifa na makampuni ya kibinafsi yanapaswa kusambaza chakula cha msaada, ingawa anaamini katika kuacha uchaguzi wa makundi gani kwa ngazi ya kisiasa. Hata hivyo, mpango wao ni kuona kundi la Hamas lisihusishwe kabisa katika chakula hicho. Msaada wa chakula unaweza kuishia kuanza tena kama vile IDF inavyoongeza shughuli zake huko katika ukanda wa Gaza. Licha ya mijadala mipana nchini Israel kuhusu lengo kuu la vita hivyo ni nini katika hatua hii, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akionyesha kuwa kushindwa kwa Hamas kunakuja kabla ya kuwarudisha mateka. Maoni ya Zamir ni kwamba kuwarudisha mateka ndio lengo kuu na kuwashinda Hamas ni jambo la pili. Haijabainika kabisa jinsi anavyolinganisha mtazamo huu na uamuzi wa Israel wa kukataa ofa ya hivi karibuni ya Hamas ya kurudisha nusu ya mateka walio hai kwa miezi mingi ya usitishaji mapigano kwa muda pamoja na mateka wengine na kubadilishana na kumalizika kwa vita. Kuhusu awamu ya pili ya kutathmini uchunguzi wa Oktoba 7 ambao Zamir aliamuru ufanywe na IDF, Meja Jenerali Sami Turgeman, maoni yake ni kwamba lengo liwe kuinua jeshi kusonga mbele na sio kuangalia nyuma. Ingawa maafisa mbalimbali wa muungano wa mrengo wa kulia walikuwa na matumaini kwamba Zamir angewafuta kazi maofisa wengi waliotazamwa kuwa wenye msimamo wa wastani ndani ya IDF, mtazamo huu wa Zamir unapendekeza kwamba hatafanya hivyo. Zamir anajulikana kumfuta kazi aliyekuwa msemaji wa IDF Brigedia Jenerali Daniel Hagari na kumteua Jenerali Tamir Yadai na Yaniv Asor kama naibu wake mkuu wa IDF na mkuu wa kamandi ya kusini baada ya kutoka nje na mkuu wa zamani wa IDF Herz Halev. Zamir bado hajawafuta kazi watu wengi ambao wanaweza kuwajibika kwa kushindwa Oktoba 7, lakini zaidi ya hatua hizo, Zamir hadi sasa amewafuta kazi maafisa wachache kuhusiana na Oktoba 7 na maafisa wengi wa juu wa IDF wanaoshutumiwa kuwa na msingi katika kushindwa kujiuzulu kwao wenyewe kati ya Machi 2024 na Machi mwaka huu. Bila shaka hadi Zamir atakapopokea mapendekezo ya Turgeman, suala hilo linabaki wazi. Pia maoni ya Zamir ni kwamba ingawa baadhi ya uchunguzi wa awali wa Oktoba 7 ulifanyika kwa viwango vya juu, baadhi haukuwa makini na Turgeman atahitaji kujifanyia upya. Wakati wa utawala wa Zamir na ikijumuisha vipindi kadhaa hapo awali, IDF imekusanya baadhi ya takwimu kuhusu namna ya kushambulia wapinzani. Zaidi ya wapiganaji 400 wa Gaza wameuawa tangu kuanza tena kwa mapigano na karibu malengo 1800 yamepigwa, ingawa haijulikani ni muhimu kiasi gani baadhi ya malengo hayo yamekuwa. Zaidi ya wapiganaji 140 wa Hizbullah wameuawa na zaidi ya malengo 350 ya Hizbullah yalishambuliwa na IDF tangu kusitishwa kwa mapigano Novemba 2024. Zaidi ya magaidi 100 wa ukingo wa magharibi kwa mujibu wa IDF wameuawa na karibu washukiwa 320 wamekamatwa tangu Machi 18 kuzuka upya uhasama huko Gaza. Dalili zote kutoka kwa Zamir ni kwamba hakuna muda wa mwisho wa IDF kujiondoa katika nyadhifa zake 5 ndani ya Lebanon au nyadhifa zake 9 ndani ya Syria. Anaonekana kuwa tayari kutuma nyadhifa hizi na ukuu wa anga usiokuwa na kikomo wa IDF katika nchi hizo kuendelea kufanya mashambulizi na kudhoofisha vitisho vinavyoweza kuikabili Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.